Siku ya Ijumaa klabu ya Yanga watashuka dimbani kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu ya JS Kabylie kutokea pale nchini Algeria. Kikosi hiko kimekushaweza kuwasili na kipo pale nchini Algeria kwa ajili ya mchezo huu ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa. Sasa mimi niko hapa kuweza kusogezea kikosi ambacho kocha mkuu wa klabu ya Yanga Pedro Gonçalves atakwenda kuanza nacho dhidi ya timu ya JS Kabylie. Lakini kabla sijakusogezea kikosi hiko, nikusihi endelee kusalia nasi hapa hapa Bongo Vibe TV, na jambo la muhimu kuliko yote mwanamchezo wangu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata update zote za kimichezo ambazo tunakuwekea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Sasa twende kazi tukaangazie kikosi ambacho kocha Pedro Gonçalves huenda akaenda kuanza nacho dhidi ya timu ya JS Kabylie katika kundi B kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kuna baadhi ya nyota hawakusafiri moja kwa moja na kikosi hiki, akiwemo mchezaji kama Yawa Tora Kwasi, Clement Mzize, Shua Boy, Faidi Musa Maliki na wachezaji wengine baadhi ambao hawajaondoka na kikosi. Lakini kwenye kikosi ambacho kimeelekea pale nchini Algeria, hiki hapa ndo huenda kikawa first 11 kwa upande wa kocha Pedro dhidi ya timu ya JS Kabylie kwenye mchezo ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa kwenye majira saa 1 kamili za usiku kwenye saa za Afrika Mashariki. Kwa upande wa golikipa tegemea kumuona golikipa Djigui Diarra akisimama vyema kwenye milingoti mitatu ya timu hiyo ya Yanga Sports Club. Wote nafahamu bora Djigui Diarra, uwezo wake na uzoefu wake, tutegemee mazuri kutoka kwake. Lakini kwa upande wa beki nambari 2 tutegemee kumuona Israel Patrick Mwenda akisimama vyema katika eneo la beki nambari 2 kwenye kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini kwa upande wa beki nambari 3 hapa tutegemee kumuona Mohamed Zimbwe Junior, amekuwa muhimili mama sasa hivi, kocha inaonekana kumwamini kweli kweli Mohamed Zimbwe Junior katika ile nafasi ya beki nambari 3 akiingia kuchukua nafasi ya Shedrack Boka. Lakini kwa upande wa mabeki wakati tegemee kumuona Ibrahim Abdullah Baka akishirikiana vema na Dickson Jobo. Kwa upande wa kiungo nambari 6 tegemee kumuona Duke Ogabuya akisimama vyema katika lile eneo la kiungo nambari 6. Lakini kwa upande wa winga nambari 7 hapa tutegemee kumuona akiingia mchezaji Max Nzengeli akisimama vyema katika ile eneo la winga nambari 7. Lakini kwa upande wa kiungo nambari 8 tegemee kumuona mchezaji yule Mudathir Yahya basi mzee wa simu akisimama katika lile eneo la kiungo nambari 8. Lakini kwa upande la juu pale la mshambuliaji kinara ama nafasi ya mchezaji nambari 9 tegemee kumuona mchezaji Prince Mpumelelo Dube akiendelea kusimama vyema katika lile eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Lakini kwa upande wa nafasi ya nambari 10 tegemee kumuona hapa sasa akiingia Mohamed Dumbia katika kikosi hiko, ingawa kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya timu ya FAR Rabat mchezaji huyo wa kwanza, lakini hapa tegemee kumuona akiingia ndani ya kikosi hiko dhidi ya timu ya JS Kabylie. Lakini kwa upande wa nafasi ama winga nambari 11 tegemee kumuona Pacome Zouzoua fundi wa boli akiendelea kutakata ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Ni yapi maoni yako mwanamchezo wangu? Drop ya comment kwenye comment section, bila kusahau kulike, kushare na kutufollow.